Nilikuja pale kijijini ndo nipate upendo wa kweli. Rafiki yako akanikataa kwa sababu nilikuwa na uchochole ya hali ya juu. Lakini ukanipenda vile nilivyo. Taki, sikutaki na sikutaki usikii. Mambo na kazi naye. Kazi kuna mali naendaga asili huko chini, kuna shamba ya beshte wangu, ni mdozi fulani mdozi. Na hii mali yote unayoona ni yangu na yako. Na bado nitazidi kuonyesha mengi. Kweli? Usinione nilikuwa natembea na matambara. Pia gari ninalo. Nauka. Nina majumba.